Ita, tukaja mpaka hapa Lamu kwa sababu yenu. Nataka kusema kwamba kwanza tuwapenda sana, ndio maana tumekuja hapa. Kilichofanya tuje hapa, tumesikia uvumi ambao hauna msingi. Tukaona tuje kuthibitisha wenyewe. Tukiwa kule tuambiwa kwamba ati watu wote wa Lamu, watu wote wa Mkoe, watu wote wa Lamu Magharibi ati wamehama ODM wakaenda Jubilee. Ni kweli ama ni porojo? Ni kweli ama ni porojo? Wale ambao wako Jubilee wacha nione mikono yao, watu wa Jubilee. Watu wa Jubilee wako? Watu wa Jubilee wako? Hai na je watu wa ODM wako? Watu wa ODM wako? Basi kama nilivyosema tumekuja hapa kwa sababu tawapenda. Kule Taita tumezunguka na Governor Hassan Ali Joho, tukazunguka na Governor Emmerson Kingi, na ile kule tukawahakikishia kwamba Taita Taveta County sote tuko katika chama cha ODM. Na sasa tumekuja hapa kutafuta pia ushahidi kwamba tuko pamoja. Na tusema hivyo kwa sababu wapendwa watu wa Lamu, wapendwa watu wa Kilifi na wa Taita na wa Mombasa na wa Tana River na wa Kwale, matatizo yetu yanafanana. Zile changamoto mko nazo za mambo ya ardhi, hata sisi ni hivyo hivyo. Zile changamoto mko nazo kwa sababu ya uchumi, hata na sisi ni hivyo hivyo. Kunyanyaswa kuhusu mambo ya rasilimali, hata na sisi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wapendwa, ikiwa tutafaulu, ikiwa tutajikomboa, lazima tuwe na sauti moja. Lazima tuwe na sauti moja kuanzia Lamu mpaka Kwale, kuanzia Mombasa mpaka Taita Taveta. Basi ndio maana tumekuja hapa na tuwasema sisi. Ni kweli kwamba katika kisiasa tuko katika nyumba iitwayo NASA. Lakini katika ile NASA, katika ile familia ya NASA kuna chama cha ODM, kuna chama cha Wiper, kuna chama cha Ford Kenya na kuna chama cha Amani. Sasa sisi, mimi Governor Kingi na Sultan wetu, mama yetu ni yule aitwaye ODM.